vizuizi vilivyokuwepo katika miji ambayo ni nje ya Melbourne vinaondolewa kuanzia kesho Jumanne tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2021. Sababu tano ambazo ulikuwa unatakiwa uwe nazo ili kuondoka nyumbani zimeondolewa. Kwa hiyo sasa unaweza kuondoka nyumbani kwa sababu yoyote ile. Kilomita tano ambazo tulikuwa tunatakiwa ukisafiri kutoka nyumbani kwako usizidi kilomita tano pia imeondolewa. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusafiri kwa umbali wowote ukiwa maeneo ambayo ni nje ya Melbourne katika jimbo la Victoria. Namaanisha maeneo ya vijijini. Kusafiri kutoka nje ya Melbourne kwenda Melbourne hairuhusiwi, ila unaweza kusafiri tu kwenda Melbourne kama una kibali. Hii inamaanisha hauwezi kwenda Melbourne kwa ajili ya kufanya manunuzi au kuonana na marafiki na au familia. Pia ukumbuke Melbourne bado iko kwenye vizuizi. Kusafiri kutoka Melbourne kuja maeneo ya nje ya Melbourne hairuhusiwi. Barakoa ni lazima ziveliwe ukiwa ndani au nje wakati wote. Mikusanyiko ya nje inaruhusiwa lakini isizidi watu 10. Mikusanyiko ya ndani hairuhusiwi. Hii inamaanisha watu hawawezi kuja kutembelea nyumbani kwako. Na vile vile huwezi kuwatembelea marafiki na familia kwenye nyumba zao. Shughuli za misiba na harusi zinaruhusiwa lakini watu wasizidi 50. Migahawa na maeneo mengine ambayo yanatoa huduma za vyakula yatafunguliwa pia, ila wanatakiwa wasiwe na watu zaidi ya 100. Mikusanyiko ya kidini au sherehe nyingine pia zinaruhusiwa, lakini watu wasizidi 100 kama mikusanyiko hiyo ni ya ndani, au 300 kama mikusanyiko hiyo ni ya nje. Maduka pamoja na sehemu nyingine za biashara, kwa mfano sehemu ambazo wanatoa huduma za urembo, kuchora tatu, kutengeneza kucha, zote zitafunguliwa. Barakoa zitatolewa tu pale ambapo huduma ambayo wanaenda kuipata inatakiwa ifanyike eneo la uso ambapo barakoa itakuwa inazuia huduma hiyo. Michezo ya kwenye jamii au maeneo ya michezo kwenye jamii yamefunguliwa pia, ila itakuwa inachukua watu wachache, sio watu wengi kama kawaida. Biashara katika miji ambayo iko nje ya Melbourne kama kwenye migahawa, watataka waonyeshe kitambulisho chako chenye picha kuhakikisha kwamba hausafiri au hujakuja katika maeneo hayo ukitokea Melbourne. Kumbuka, kama una dalili zozote za coronavirus kama mafua, kuwashwa na koo, kuumwa na koo, homa au uchovu, tafadhali usiende shule au maeneo ya kazi au eneo lingine lolote, na pia inabidi uende ukafanyiwe vipimo haraka iwezekanavyo. Tafadhali nenda kapime kama umekutana na mtu au umekuwa karibu na mtu ambaye alipimwa akaonekana ana COVID-19, au kama umeenda kwenye eneo ambalo limetangazwa kwamba ni eneo ambalo virusi hivyo vilikuwepo, mtu mwenye virusi alikuwepo katika eneo hilo. Hakikisha kila unapoenda eneo lolote, jiandikisha kwa kutumia Service Victoria app. Tafadhali patiwa chanjo haraka uwezavyo. Umefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba kwa kufuata masharti ambayo yametolewa na kufuata huduma za kujitenga, umefanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba familia yako na watu wanaokuzunguka wamekuwa salama kutokana na maambukizi ya COVID-19. Kwa hiyo endelea kufuata sheria na taratibu, nenda kafanyiwe vipimo pale unapoona kwamba una dalili zozote za corona, na pia tafadhali nenda kapatiwe chanjo kama uwezekano wa kupatiwa chanjo huo upo.